So sorry. You're down sometimes. Sasa mtu anamchukua tena anasema anabekia ya simu. Hello, down. Bro, sini kukua aiwe. Kuja mbio bana. Tunachelewa. Unajua vitu ya kuomba sometimes bana mtu anabidi narakisha. Ah, kuja bana. Wani vya wewe kuja bana. Ah! Down narakisha bana. Ai, galgalo. Leo umeua wapi bwana? Bana Don, kuna mtu anakuanga na loan yangu. Hey. Leo amesema nijibambe na hii bana. Leo hata umeniokoa. Unajua nimechelewa kazi bwana. Hey. Nilikuwa nimechelewa bwana. Hey. Sasa Don. Kwani hata kama ni haraka bwana. Wapi viatu vingine bwana? Zakaria. Zakaria sikiza anaishi kwako. Zakaria naiba viatu bwana, liba yangu ya left. Fanya na maana hii panda bana, twende bwana. Hey. Najua huko ndaenda. Reja liba hata viatu ya mudosi bwana. Sawa sawa. Kaa vizuri bwana. Nimekaa. Kujishikilia ndio kujishikilia. Ah bana, sio tena unanisongea sana bana. Bado rudi nyuma kidogo bana. Aya, sawa. Bana acha bana. Mtu bana shikilia mwingine na mwanai bana. Wewe ni jogoo, mimi ni jogoo. Pole, pole. Fanya na Waria. Sasa unataka nifanye aje? Sasa ukinishikilia na mwanai mimi taenda namna gani? Shikilia hapo kwa chuma bana. Shika hapo kwa chuma bana. Na usinigusa gusa please. Tuunde hapa nafasi, please. Iko sawa. Sawa sawa. 1 meter. Yeah. Aya, social distance. Please, shikilia hapo. Sasa siuwashe pikipiki tuende bwana. Eka hii mguu juu kidogo bwana. Sasa vidole naweza guza bumps bwana. Wewe una maneno, hii vitu ya kuomba unaringa nayo. Kwenda, kwani wewe ukongo nayo? Unadhani utaongezwa mshahara? Unajua usiongee mbaya, naweza hata shukisha wewe. Naweza shukisha, si lazima nianze na wewe. Twende. Kama. Watu wengine na sisi mnapanga mnakaa. Bana. Songa mbele kidogo bana. Sina balance. Hapana gusa mimi. Songa sasa. Nyuma ya bana. Hapo. Hapo iko sawa. Iko sawa. Twende basi. Haya. Ngoja kwanza. Najua lazima anachemka. Sasa. Wewe unajui kuendesha bwana. Wewe ndio unajua. Wewe lazima kumepewa pikipiki ukasukuma mpaka hapa. Bana, nipe pikipiki na makoja nikiendesha. Wewe ndio unajua. Sasa tuwache twende. Tuendelee. Kama umekanyaga chini. Nini bana wewe? Bana sasa pikipiki haitoki. Ngoja kwanza ni test kama iko sawa. Haya, kadra sasa. Twende bana. Nini unatetemeka? Sasa hai wewe. Ujishikile? Sasa nijishikilie wapi, nimekushikilia umekata. Si lazima unishikilie bwana. Shikilia hapo. Haya, nimefanya kwa nini nyuma ndio inaendesha? Sasa unatetemeka. Wacha uvala gagala. Nende bana. Sasa unaendesha aje sasa gagala? Sasa hata kama ni lift. Kianza tume. Wewe kwenda huko wewe. Ongea get twende. Kwenda. Wengine hapa sijui ya gani. Wewe. Ni nani? Ah, Zakaria. Tumefika bwana. Niaje? Niaje bwana. Fungua get uone galgalo leo wako na ndege. Wewe unatarajiwa bwana. Kuna mtu zaidi anaongeza maji. Kuna mtu ameongea alone. Hapo na ndege na hata ajikwe. Maisha yako hata uji kuendesha pikipiki wewe. Nenda huko kwani nimekubeba 19 km. Wewe ni mtu uli repeat Sunday school driving school utaweza? Kwa wewe. Watu wengine mara kupanga na madharau. Wenda. Ni sawa, wewe enda. Zakara. Eh. Wacha ni weke hii. Sawa sawa, wacha ni. Galgalo ndangu niua. I lift nayo hapana.
Kama ni lift wasa ikae bwana. Lakini Don wewe. Ah, Galgalo. Hmm? Ah, wewe ni mchinga wewe. Lakini unajua Don, uwezi mtu ukipewa lift wachange kuongea mbaya. Hapa seti nimeongea mbaya. Unajua jamaa anadai 5000. Nimeambiwa acha nitembee na hii dude 1 week. Nikate hiyo pesa. Lakini huko na vituko. Anyway, Galgalo. Hey, last week nayo umefanywa maneno bwana. Maneno gani? Yaani mrembo amewakunja taichi hapa. Unajua, wacha nikuambia wewe. Unajua mimi ni mtu hatari. Hata matumba yakikuja hapa atakushow sahihi. Ah ah. Unajua nini? Ile kitu ilifanyika, niliona bana wewe sisi wale bana bika mwanamke. Na naona tu acha na wachie wewe. Matumba. Galgalo. Niaje. Tondi mwenyewe. Ngoja. Matumba. Unanuka mahindi bwana. Ah, unajua bwana maandalizi hapa na pale. Kwani Matumba itupee tu hiyo mahindi? Kama huko nayo tupee. Ah, bro. Zina mahindi? Bro. Ah, ngoja. Zina mahindi bwana. Sasa na nusu mpaka hiyo. Bwana jamaa ni nusu mpaka kwa nini ndo? Ah, si wewe. Hiyo si wewe. Ah, mahindi bwana. Mahindi inanuka mahali. Labda ni hii hapa chini. Bwana sasa lazima utafute hiyo mahindi. Ah, kuna vile. Ah, no, tusitoke hiyo kesi ya mahindi. Ah, hii ni musogoro. Na hii hata ionekane hii ilichemshwa. Mahindi choma inanuka. Inajulikana. Matumba hii. Ah. Ah, sasa kweli. Hii nayo inanuka. Hii inanuka pishuri. Si hii. Wala tabia zingine bwana. Wacha anafanya. Unajua anafikiria atanafurahisha sisi. Ile tabia Illuminati. Ah. Ah. Matumba hii. Ah. Matumba ndio hiyo evidence. Yaani Galgalo unafuta mahindi. Galgalo bwana. Ni kama mtoto aliweka. Unapata mahindi kwa mfuko? Na mimi naanza ficha mahindi kwa mfuko. Ah, wewe acha bwana. Kwani ni yako ama ni yangu? Si mtoto aliweka. Bastola ni mbili. Unibakishie kidogo bwana. Unajua Matumba hii? Mimi nasemanga. Warembo ni kama mahindi. Unagongwa line mbili. Unapea mwenzako. Unapea mwenzako. Mwenye atabaki na msogoro shauri yake. Hii chazani tu labda mtoto alikuwa anataka kujiua na hii mahindi. Na inadeza tu kama ni mada ya mtoto. Nipatia mahindi ni yangu. Anyway, unakumbuka nani wakiandaliwa vita yeye na nani hata ajekuja. Unajua nani yako na majeraha? Na hii Barengedunya. Barengedunya yako na majeraha. Lakini mnapigwa aje na mama? Mnapigwa aje. Sasa kwani wewe unaweza bikana na mama? Si unaachana na yeye? Sawikalo niangusha bwana. Ni achane mambo yenu bwana. Napenda Zakaria niendeleaje? Zakaria. Zaka sala kuko office. Na mtosi. Alipona? Zakaria. Nasikia wewe ulimwandalia lakini unjua tabia ya pombe tena. Tabia ya pombe bwana. Tabia. Sisi kama wa security nyinyi. Ona. Sina viatu. Nasikia alipeleka viatu ya boss kwa changa. Akaiba yangu ya left. Hata ndio hawa wanakuja. Unajua last time uliniambia niongee na kina Kalikari kwa nitangia rafiki. Nilipata nyumba yangu amenifungia vitu vimechukuliwa. So nilikuwa naomba mchango kidogo angalau. Lakini nilikwambia kina Galgalo kuchangia, waje kuchangia bado. Bado hata watu tuchapatana nao. Sasa hizi umesema tu amekutengenezea sherehe. Wewe unatengenezao sherehe bala uchangiwe pesa ya kwenda hospitali. Waliniambia hivyo. Unajua hata hii mkubwa hata japona vizuri. Na unafanyiwa sherehe. Kwa nini unaenda retire? Sijui ni surprise tu. Waliniambia ni surprise au sitajua. Surprise ndio umejua ni sherehe. Obvious. Surprise na kujanga design mingi eh? Eh? Unaweza pata sherehe iko ama mpate anything else. Lakini sasa unasikia aje? Sasa nasikia mwili si yangu. Bibi anaendelea aje? Pipi alienda nyumbani. Watoto wote walienda na pipi. So uko peke yako sasa hivi? Niko peke yangu. Ndio maana unalewa, unaenda unajiangusha, unadanganya watu wa kimanini. Umepigwa. Mkubwa saa zingine. Na nilikwambia ile kiatu uliniibia itakuletea laana. Unaona ndio maana ulipigwa? Mkubwa nilikonfuse tu. Ndio maana ulipigwa. Unabeba kiatu yangu unaenda nayo. Mkubwa sasa unajua tunavaa namba 1. Ya yako bondi yako mbona ikupotea? Sasa mkubwa yangu nakwanga nimeweka alama. Na hii ni yangu hii. Ya, hii hata si yangu. Yangu ni kubwa. Yako ni kubwa mkubwa. Unavaa namba 15, mimi navaa namba 8. Na nilikwambia itakuletea laana. Sasa usiporudisha hii kiatu in the next 1 week sijui. Labda sijui atakungua vikombe ya magodi ama nini. Mkubwa atarudisha. Watafuta wakina Galgalo tuone walikuwa wanafanya hapa. Ukiwa hapa wote nani amekaa kwa gate wa jamani? Sisi ni huyo mkubwa, si ni mtu alikuwa akae kwa gate. Na nimeweka kiwete kwa gate ama anajifanya. Habana, kwani sisi si hakuna mtu anabikana na yeye anafungua tu gate. Ni nasema mmemwandalia sherehe. Mnaandalia mgonjwa sherehe bala mumpatie nini? Bala mumpatie pesa ya kwenda hospitali. Ah, tulikuwa tumechanga tu kidogo, alafu ikakuwa ile
birthday. Sorry, ilikuwa nini? Inaitwa baby shower. Lori kunyuma yangu ina baby shower. Paka wajaniambia. Ah, yani tunataka na transform from evil to nini better. Better. Yani sasa ni transformation. Kumbe nyinyi ndio jirani analalamika hapa mnaiba mahindi. Matoa mahindi na atoa shamba ya mahindi. Ni gali gali. Ah, wewe acha mimi. Chukua mahindi yako. Mandoa mahindi na wamelalamika mahindi na hiyo. Galgam ndio wendo mkubwa na unalipa mahindi. Ah, nilipata tu bahati mbaya kwa tishati yangu. Mkubwa. Mahindi choma kwa shati yako aje. Mtoto si, baby Fatuma amaamka anachoma asubuhi, sasa mtoto anakula. Labda ameweka tu hapa. Hapana mkubwa, anadanganya. Sasa huyu ndio wale wanakojoa kwa malazi na wanadanganyia mtoto. Sasa mimi nimedanganyia mtoto ameweka, kwani mimi naweza kula mahindi ndogo ama mimi nakula food? Wewe unachoma hii nini hapa? Hapana mkubwa. Mbona watu saa hizi ni ngapi? Karibu masaa ya lunch. Hata sijui anafanya nini hapa mkubwa. Tena kwa kampuni sasa. Nilikuwa nishaandaa. Bale umeandaa nini? Nilikuwa nimeandalia nini? Mtu alikuwa ameniambia ti Zakaria kuna nini? Anafanya hiyo transfiguration. Sasa nikaona heri ni tumupige ka surprise kidogo upande wa jikoni. Huyu jamaa kwa mgonjwa, pesa ya ugonjwa mnapeleka huko, mnapeleka kufanya basi. Bana, ah mkubwa unajua anachomea pia watchman sifa. Unajua watu wanasema huko kwa kijiji ati ma watchman ni watu wa changaa tu na watu wanalewanga wana pesa. Sisi si watu wa changaa, so tumeamua kama hizi transformer futwe kazi. Yes, unajua hata wakati ya zamani. Wewe kwanza umeona makosa ya mungu. Wewe si wewe tulibeba kwa kisima juzi. Hapana mkubwa, hapo nilikuwa na act. Ama hiyo ni pombe gani nilikuwa nakunywa? Nilikuwa nataka pesa ya wasanii, so nilikuwa najaribu ku drama. Na ulipata. So unajua ile ya telenovela, telemundo. Ndeni huko tuone hiyo kitu nyingine. Panga lakini ngoja kidogo wewe, kuja galgalo. Vitu kani humu nasema? Kuna mrembo? Kuna mrembo nina. Si anenda na dom, tangu ile siku. Ndio unaniona, kwani mchana ugopi sura hata? Angali sura. Mimi hata sijui asijana anapendea nini ton. Anaenda na dom. Na ile kitu kilikuwa safi. Mimi hata sijui. Sasa ngoja mpanga nimeongeza mshahara hivi kidogo alafu nichungiane. Sasa unajua wewe mkubwa hata wewe ulitoka na wewe mrembo kaenda na yeye. Sijui nini hata ilifanyika. Bana zilikuwa najua umepanga kazi. Mimi nisikia tu oh ati don anaenda na yeye amfulie kidogo kwake. Alafu atarudi. Hayo onekana. Na huyo don itabidi tumefuta yeye. Yeye kila demo anakuja hapa na bebe itabidi tumefuta. Bana hata sifute yeye. Bongosa msahara. Na tafutie makosa tuweke. Lazima afanye kitu. Tutenene, tukata msahara. Kwa sababu kama utapea pombe alale alafu kazi ishe sawa. Sasa sio msahara yake tukikata inakuja yangu juu. Hapana, acha mambo yako wewe. Sasa hata mkubwa. Sasa mimi na benefit na nini hapa? Na benefit sasa si unaendelea kuongeza madaraka. Unataka madaraka zinaleta na nini?